Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, tuangazie basi safari ya Chelsea hadi walifikaje finali hizi za dimba la FA, mambo yalikuwaje hadi wakafika katika finali ambapo watachuana sasa na Manchester United katika finali hizo za FA hapo kesho. Tuangazie basi safari hiyo. Hazard, Marcos Alonso, baseline, there's the goal Chelsea have been looking for. Batshuayi, chance for number 2, and it's in! It is Alonso, it's magnificent, fantastic goal from Marcos Alonso. Willian might take advantage, and does! Lovely finish, Chelsea ahead with only 1 3/4 minutes on the clock. Fabregas waited for Pedro, takes it out beautifully, that's a lovely goal by Chelsea. Pedro set up with sublime skill by Cesc Fabregas, 2-0. Willian again, oh, another superb strike here, Chelsea just romping away with this. Well, oh, it's a beautiful ball from Giroud. Burst away from Ndidi too and play the ball in for Morata. Morata scores for Chelsea. And they've done really well against Alonso. That was Vardy. That's Iborra. And what a save by Cavaliero! But finally it's in. And Jamie Vardy has put it in. They lift it in. And Pedro wins for it. And Pedro has got in front of Schmeichel to score. And it is in. Naam, ni safari hiyo ya Chelsea. Somo naona kina Giroud, Pedro, Batshuayi kabla kujiunga na Borussia Dortmund, kina Willian, Fabregas, Hazard wote wamechangia kwa safari hii ya Chelsea. Na hasa sasa kuna na haikuwa nyepesi vile. Unakumbuka kuna wakati ilikuwa inalazimu, kuna mechi ililazimu matuta penalty, kuna mechi ililazimu 30 za ziada baada ile sare dhidi ya Leicester. Leicester walisawazisha Vardy kama ulivyoona mwisho ikabidi muda wa ziada ndo dakika 30 za ziada Pedro akafunga bao. Kwa hiyo nafikiri haijawa safari ndefu ingawaje ni kama imenikumbusha yule Michel Platini. Platini yule aliyokuwa rais wa UEFA amesema kwamba draw alisema leo kwamba kombe la dunia 68 ilichezwa maksudi Ufaransa icheze na Brazil. Draw ya mwaka huu imeisaidia sana Chelsea. Michel Platini admits World Cup 1998 draw ilichezwa for France to face Brazil in the finals. Sasa kama hapa Chelsea draw ilikuwa nzuri ukiangalia. Wewe angalia mpinzani wao alichezana naye. Wasema ilikuwa fixed. Ilikuwa fixed. Platini ndiye amesema Michel. Kwa hivyo sio hii. Hii ni wewe umesema. Hii ndio umesema. Tuangalie safari ya Manchester United imekuwaje hadi wakajipata walipo sasa ambapo watakuwa wanachuana na karibu mseme Arsenal. Unajua Arsenal klasa iko kwa fikra za wengi. Watakutana na Chelsea katika finali ya hapo kesho. Now Mata looking to play Lukaku through. Could be the first chance for Lukaku here. Holds off the defender and scores quite magnificently. Sanchez. Oh, look at this. Lukaku in behind again here. It's Romelu Lukaku. That's brilliant, really, from him. Worked the ball onto his left foot, kept the defenders away, and finished with aplomb. Matic again. Lukaku! There it is! Brilliant ball from Matic, and there it is again. For Romelu Lukaku. And towards the back pass, they've got a second goal there now. And that probably settles it. Lovely ball from him to Eriksson. In comes across. 1-0 Tottenham. Daniel Ayew arrives. 10 minutes gone. In comes across. Beautifully played. Sanchez, Lukaku couldn't bring it under control, Lingard, Herrera, 2-1 to Manchester United. So, machi yote tuko kwa wachezaji wawili, Matic na Lukaku. Aswa wapo Lukaku atacheza hapo kesho. Watakuwa kutana na waajiri wao zamani, si zamani sana. Na wanaelewana au sio? Kuanzia kwa kocha Mourinho. Kuanzia kwa Jose Mourinho. Kwa hadi Matic, hadi Lukaku pale mbele. Na haswa nafikiri ukiangalia safari ya Man U mtiani ulikuwa mkubwa sana ile nusu finali dhidi ya Spurs, na Spurs walipotangulia kufunga Dele Alli lakini wakasawazisha na kwa hakika ni wachezaji wawili muhimu sana haswa haswa alipojeruhiwa. Tangu amejeruhiwa safu ya ushambulizi ya Man U naweza nikasema imekuwa butu. Na wamekwenda wakafungwa bao na nafikiri ni Brighton. Walipofungwa na Brighton siku Jumatatu ile, Mourinho akawa anauliza wanahabari, nyinyi siku zote mnaniuliza kwa nini naanza na Lukaku. Leo nimewajibu. Muona timu yangu imecheza bila Lukaku. Safu ya ushambulizi hamna. Na amekuwa akisemwa sana. Huenda akawa kwenye bench lakini huwezi jua amedungwa sindano gani. Mechi ya mwisho ya kufunga msimu kama ulivyosema anacheza dhidi alikuwa mwajiri wake. Matic mchezaji kiungo mzuri sana. Mourinho mwenyewe nafikiri ingawaje vita vimepoa baina ya Conte na Mourinho, na wasiwasi kidogo kuhusiana na huu mchuano. Vikosi vishatajwa vya kombe la dunia. Sasa jamaa wanaogopa majeraha. Wengi hao wachezaji wapo katika ndege ya kuelekea Urusi. Nitaweza kuweka guu, nipate jeraha, nisipande ndege, lakini nipate taji. Itakuwaje? Hilo swali limeulizwa juzi wakicheza Al Ahli, wakifungwa na KCCA kule Uganda. Kwamba wanasema kuna baadhi ya wachezaji wametajwa kwenye vikosi vya kombe la dunia haya mashindano hawachezi kabisa, hana ladha kabisa. Na hata ukiona hata kwa mfano finali ya Europa ile Barcelona Atletico Madrid, baadhi ya wachezaji hasani waliocheza wakiogopa. Pae tuliona kajeruhiwa siku hiyo. Pae bwana uliona Koshel ni juzi mechi za Europa. Watu wanaogopa. Sasa hata mchezaji lakini wale ambao hawakutajwa. Hiki kikosi cha awali kama kina tuseme la Gazeta sio yake ile ishakwenda kule. Tuseme Martial. Labda ataka kumuonesha yule Ndidi kwamba mbona umeniacha na naweza nikafanya vizuri. Lakini umesema jambo, kuna wachezaji kina Rashford pale. Jamaa kama Rashford, Lukaku. Ukimgusa kina Hazard, Kotua siku zinabaki chini ya mwezi bwana. Yenyewe hapa. Maana mimi ukiniuliza je, ni kombe la dunia ama FA? Nitakwambia FA chukueni. Mimi niende kombe la dunia. Hilo swala huenda likajitokeza. Au sio? Tuangazie kikosi cha Senegal manakitari nchi kama alivyokujuza ni kwamba zishataja vikosi vyao. Senegal wametaja kikosi ambacho kitabiri ndege kuelekea Urusi, lakini hawa ndio waliotemwa somo. Niasi huyo. Na amekuwa wajua kuna kipindi alitamba sana Everton. Akawa anawafungia mabao muhimu kisha fomu yake ikashuka tu ghafla. Na ikashuka na timu ikashuka na kocha pia ndio hivyo akashuka na akafutwa yule Sam Allardyce. Ngawaje mchezaji mshambulizi mzuri. Traore. Na ile Senegal ya Afrika ni kuna jamaa hapo piga picha piga lap hapo. Apenda Traore. Mfanana mpacha ama vipi? Anasema Hassan zungumza sana kuhusiana na Traore. Yes. Si mjombake mkangai yule Niasi. Lakini lesa nikasema nafikiri wana sababu zao. Na Senegal ina wachezaji wazuri sana. Na mtuendelee mbele, timu nyingine ambayo imezindua kikosi chao ni Ufaransa. Najua wamemtema Martial bwana. Huyo ndio Lacazette. Na huyu alikuwa na nafasi, alikuwa anasema angeondoka Man U. Huyo Payet wangempatia na muda kidogo. Maana yake baada ya kujeruhiwa tu kidogo, lakini kuna wale wachezaji wamewekwa standby. Kama kutatokea jeraha, yani unaweza ukatoa ngoja stand by anacheza vipi? Unaweza ukatoa hela. Si unajua beki ama Pogba yuko kwenye timu na umeachwa nje. Umbekanyaga yule jamaa. Alafu ni wewe somo, mimi bwana nimemaza ligi. Nataka kwenda holiday Miami. Alafu anaambia niko standby. Kwa hivyo nisubiri tu. Itabidi. Kwani Miami ni dunia hii, utakuja. Lakini Martial na Mourinho alikuwa amesemaje kwamba kuna wale wachezaji wake zile timu ambazo zimefuzu kombe la dunia anawachezesha sana. Akianza na kina Martial wale, alikuwa anazungumzia kina Rashford wale, baadhi ya mabeki kina Phil Jones wale, kina Chris Smalling, lakini Martial ameachwa bwana. Atakwenda labda kikosi kile cha pili. Payet bado yupo pia standby. Jeraha la majuzi uliona kitokwa na Chelsea kweli kweli. Koscielny tunaelewa ni jeraha limemweka nje. Lacazette si yeye tu, lakini fomu ya timu pamoja na mkufunzi. Wameramba pipi. Tuangazie timu ama nchi ya Ureno, Lacazette, The Gazette. Hata kocha pia hataenda hiyo World Cup. Nasema Arsene Wenger, mbona nisema Arsene. Na hao ndio basi Arsene Wenger atakwenda tangaza somo. Huyu bwana Renato Sanchez, wakumbuka alipoelekea Bayern Munich, alafu alikuwa kinda mzuri sana, mchezaji mzuri sana. Na unajua nini? Huyu kijana alifanya makosa ule usajili, kwenda Bayern akatemwa akaja, nafikiri Swansea. Alikuwa ametamba finali za Euro. Unakumbuka finali za Euro wakaenda mpaka finali Ureno, wakaifunga Ufaransa. Lakini swicha ni nani anzeeka, nafikiri Andre Gomez, Nelson Semedo. Semedo Barcelona pale hajawa na muda mzuri wa kucheza, na baadhi ya mechi nimeziona akicheza, anacheza vizuri sana. Nafikiri mechi ya majuzi wakifungwa na Levante alikuwepo, Afrika Kusini majuzi na Mamelodi alikuwepo. Huyu ni Gomez wa beki, huyu pia amecheza baadhi ya mechi, lakini nidhamu. Nafikiri kadi mbili za nyekundu ameokota yeye kwenye derby. Busquets kuonesha mchezo mzuri, lakini nani nilikuwa nafikiri bado nani wangembeba. Iwe finali zake za mwisho. Ana binafsi ni kama nani na ni nani ni Cristiano, ni nani ni Cristiano. Na wangembeba. Fuad Ismail anasema la hasha, Chelsea atatoboa. Bob Owino anasema pamoja tuko ndani ya zilizale viwanjani pamoja na mashabiki. Zak Majei waliula Man Apollo na Ochieng Tol. Jamaa Kisumu Dala. Jamaa kila wakati zilizalo wako pamoja tu. Ndugu fana sana manake yeye ndiye amelipia. Nisalas anasema Chelsea tutashinda FA, ila Conte sioni akisalia Chelsea kama kocha mkuu. Oscar Perez Jr anasema sisi kama Manchester United hatutaachilia klasi baba. Maurice Hazard anasema at River tuko ndani. Chelsea watashinda hiyo mechi wakitaka waeke bas. Kevin Okemba Wesonga wa Manchester United watachukua FA rahisi sana. Gotea wase wa Lawino 2000 Kakamega. Haya. Nimewagotea jo. Mzalendo Tom Kimbaraza anasema ndani zaidi niko Westlands, makala safi. Bobo Ino mnalala msimu huu Manu oye. Godson anasema Manchester italaza Chelsea mabao 3 kwa nunge. Wilfred Musioka anasema nawashabikia wana Chelsea wapige vibaya sana Man United hapo kesho. Mwelekezi wangu Jared Ontabo amesema haiwezekeki. Timothy Musioka anasema hapa naona Chelsea ikitamba Hassan angalau wapate kitu msimu huu na tegea nikiwa na nyuki. Ujumbe wote kwa haraka haraka kabla. Nafikiri wengi hapa walikuwa wanauliza kama tutaupeperusha mpambano huo redioni. Majali wa kesho saa 1 tutautangaza. Alafu jamaa hapa Celes kama ulivyosema yeye bado anahisi Chelsea watapata ushindi. Na ni finali kila mkufunza angalau asiondoke mkono mtupu. Au sio? Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kutuzima macho na masikio. Tupatane Jumatatu majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kuwa na weekend njema, kikumbuka kwamba hapo kesho kutakuwa na makala yetu ya kizungu ya Scoreline mida ya saa 8. Wategee nini redemption? Na mechi za ligi hapa nyumbani. Kuna German Cup, Bayern dhidi ya Frankfurt. La Liga inamalizika. Girona watakuwa na Gigi Buffon anastaafu rasmi kutoka Juventus, mechi yake ya mwisho hapo kesho. Bro tukaenda manake ujamaa hata nyamaza bwana. Alafu kingine pia usao AFC Leopards dhidi ya Thika. Man U dhidi ya utakuja kutangaza dhidi ya. Nitakosaje bwana, nitakosaje lazima nitakuepo bwana.